as fistfully as it may be necessary to do it. Thank you. Your Excellency, then Governor. Karibu sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Askofu Mkuu wa Kanisa la AIPC, His Grace Mudhuri, Archbishops walio mahali hapa, Wang'ombe na Daktari, Maaskofu wote, uongozi wa kanisa, waheshimiwa wabunge, wa Kristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nataka niombe tu Archbishop wa heshima nimkaribishe mbunge wa sehemu hii aweze kuwatambua wabunge walio mahali hapa alafu tuendelee tafadhali. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Archbishop Mudhuri, Archbishop Dirangwa, and Archbishop Wang'ombe, mimi na Governor Kahiga tulikubaliana jana ya kwamba ibada ya leo ni ibada ya kanisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na tukakubaliana ya kwamba ingawa sisi ni wanasiasa, siasa tutafunga magari tuende town tufanyie siasa huko ndio turudishe heshima kwa kanisa. Your Excellency, mimi nataka tu kukushukuru kwa sababu ya bidii uliofanya ya kuunganisha hii kanisa yetu. Tuna uhakika hiyo bidii itaunganisha nchi nzima for our prosperity and development. Allow me with a lot of humility niwajulishe wabunge wetu walioungana nasi siku ya leo. Nianze na Senator wa Nyeri, Senator wa Matinga. Mbunge wa Madhira ambaye pia ni elder wa kanisa hii, Eric wa Mumbi. Mbunge wa Kieni wa Inaina. Mbunge wa Odhaya wa Bungu wa Inaina Mount Kenya. Mbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto. Mbunge wetu wa Iara Kanini Kega. Mbunge wa Kure Dagureti KJ Kearie. Mbunge wa Laikipia West Dr. Washira Karani. Mbunge wa Ruiru Mbunge Kingara. Mbunge wa Mwea Mary Mainge. Mbunge Women Rep wa Muranga Betty Esawa. Na mbunge Women Rep wa Laikipia Jane Kagiri ambaye pia ndiye chairperson wa the 47 women reps across the country. Rais, tunakushukuru. Mimi najua ulikuwa Ujerumani, umesafiri usiku kucha, umefika asubuhi na umetupa heshima kubwa kusafiri kuwa nasi. Asanti, karibu nchini tena, nchini yako tena, karibu Nyeri na sisi tunakushukuru. Ile barabara rais ulitupatia ya Kandara Gangaridi Kandara kwenda Itadine na kutokea Shiaraini, wengi wa walio hapa inawahudumia na ninafurahi ya kwamba tumeanza. Asante sana. Karibu Bwana Governor. Asante sana. Huyu alichukua miguu yote mirefu nikakuta imeisha. Your Excellency, ninaomba tu kwa heshima, with your permission, uniruhusu kwa sababu Nyeri tunaomboleza, niwaombe Wakristo wote tusimame kwa dakika moja kuwakumbuka wale watoto 21 ambao waliungua kule Ndarasha
in memory of the 21 who died. 1 minute silence. May their souls rest in eternal peace. Thank you. You may be seated. Your Excellency the President, niruhusu nianze kwa kukushukuru kwa sababu ingawaje umeshukuliwa wamekushukuru sana AIPCA, mimi nina special thanks for you kwa sababu msiba huo ulitupata ulikuwa China. Niliweza kupata ripoti, ulipiga simu, ukampigia mbunge, ukampigia RC, ukatutumania na tukaendelea. And I really want to thank you because kama nilivyowaeleza wananchi tukiwa kule, ukiwa mbali vile na bado unatufikiria, it is really our joy that you are thinking of us as a president. Kanisa hili la AIPC, Your Excellency, ni kanisa letu. Mimi kama nilivyo kueleza, nyanyangu ndiye alikuwa mwanzilishi. Juzi tulimfanyia memorial tukiwa na hawa. Na tumekuwa tukiendelea. Na kilio chetu kilikuwa kikubwa. Lakini wewe ulipoingilia haya mambo. Na ulianza mwanzo pale hata mkiwa na mheshimiwa Uhuru. Na siku ya leo tukiwa hapa. Tunashukuru kwa sababu angalau we have a united church. And as the governor of this county, nitaongoza magavana wengine ambao tuko katika Central Western kuhakikisha we support the Archbishop in every way. Because Your Excellency, hatutaki kukuaibisha tena. Hii ni kazi yako na hatuwezi kubali ianguke. We must thank you in a very special way. Mimi singetaka niseme mengi, najua wewe umetoka Ujerumani kama alivyosema mbunge, umeingia asubuhi saa 12, nikakufuata katika kanisa la Restoration na sasa uko hapa na ninajua bado una sherehe. But I want to give you one confidence as the governor of the county of this Nyeri. Mahali ulituacha hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts like we have always said. Na wananchi, ningetaka niseme kwa tukiwa sote pamoja, kanisa letu tunawatakia kila laheri. His Eminence Archbishop Muthuri, you have our support. Daktari, you have our support and all others so that we are able to go together. Sasa kwa heshima kubwa, mimi nimalize kwa kusema nyote kwa sababu tumechanganyika. Watu wametoka Murang'a, watu wametoka Kiambu, watu wametoka kila mahali. Raisi amekuja, wabunge ni wengi. Mimi ni kwa heshima ninawakaribisheni hapa na kwa sasa ninawaombeni tuwe tumesimama tunapomkaribisha mheshimiwa rais akija kutuzungumzia, rais wa Jamhuri ya Kenya mheshimiwa William Ruto. Karibu sana. Thank you.